Gachagua pendua serikali. Gachagua pendua serikali. William Ruto hayuko. Ameenda kuona Nicki Minaj. Ameenda kuona Beyoncé. William Ruto hayuko. Gachagua. William Ruto juzi alikuwa amekukidnap for 1 week. William Ruto alikuwa amekukidnap for 1 week, usimsamehe. Gachagua. Hii tabia ya William Ruto tunajua. Ya kukamata mabilionea na kuwapeleka nini? Mambo ni matatu huko. Alafu anakuwa released after 1 week. William Ruto, nani Gachagua ulikuwa kidnapped. Na kuambia ulikuwa kidnapped. Fungua macho. William Ruto alikukidnap. Ndio uogope. Lakini this is a very big opportunity. Tutakusupport. Sisi tutakusupport. Pendua serikali, Gachagua. Gachagua, pendua serikali. Sisi wa Kikuyu tuko na wewe. Sisi wa Kikuyu tu tulikuwa Limuru 3. Tulikuwa Limuru 3, Gachagua. Na tukaamua William Ruto. William Ruto hata tupanga. Na sisi hatukujua kwamba William Ruto tutamaliza maneno yake hivi karibuni. Kwa hivyo ni kwa mapenzi ya William Ruto ya kupenda nini matako ya wazungu ndio inafanya serikali yake inaenda. Kwa hivyo Gachagua, hata Mungu hata kujaji. Siku ya kiyama hata Mungu atafurahi. Kwa sababu William alikuwa wapi? William Ruto alikuwa wapi? Alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda kuona matako. So what? Tupendwe serikali bwana. Thank you. Ni William Ruto hauna aibu. Nimekasirika sana. Nimejam. Na William Ruto ukirudi, utapatana na maandamano William Ruto. Hiyo hatuwezi kubali bwana. Hatuwezi kubali. That is an insult. An insult, a very big insult to Kenyans. Kwa hivyo naambia Rigathi Gachagua, William Ruto hayuko. Kimani Ichung'wah hayuko. Kindiki hayuko. Sakaja hayuko. Gachagua, Raila yuko. Babu Owino yuko. Profesa Ogola yuko. Gachagua, do the necessary. Hiyo ni nonsense. We rebuke you. So, William Ruto, tumeshangaa sana. Na Wakenya pia, unajua, wale Wakenya ambao wanapigia William Ruto kura. Next time, usipigie mtu mshamba kura. Yaani mtu anatumia 200 million, hiyo ni transport tu, kwenda na kurudi. Aende US na familia yake yote, kuona wasanii. Can you imagine? Hiyo ni ushamba ya aina gani? Unatumia taxpayers money kwenda kuona Stephen Avi, kuona comedians na ule mwingine Kevin Hart, ule mfupi na nani, na Mr. Bean. Hadi sasa Ruto amefurahi, hata anapiga picha na Mr. Bean. 200 million. Ushamba hii. Ushamba kabisa. You cannot be, uko hapa una fantasize, unang'ang'ana, unaiba kura. Baka watu wanakufa. Ati ndio uende US ukapiga picha na Mr. Bean. Na Wakenya wanakufa. Na Wakenya wanakufa njaa. Hii ni ushamba ya aina gani sijawahi iona mimi? Hii ni ushamba ya aina gani? Wakalenjin mko na ushamba sana nyinyi. Wakale mko na ushamba. Mko na ushamba na hatutaki mchezo bwana. Hatuwezi kuwa mnapigia mtu mshamba Kalenjin, mnatuangusha sana bwana. Mnatuangusha. Yaani William Ruto unatoka. Unaacha Millicent Omanga hapa. Unaenda US kuangalia matako ya Nicki Minaj. Unaenda United States of America kuangalia matako ya Nicki Minaj. Nimeona mnapiga picha na Nicki Minaj. Na hiyo si Photoshop. Nicki Minaj amekuwekea hivi. This is very bad. Very, very bad. Kwani Kenya sisi hatuna nini? Hatuna wasichana ambao wamebeba.
William Ruto umeenda Kisumu, umekosa akina Adhiambo wenye umebeba, akina Atis wenye umebeba vizuri huku nyuma, unaenda United States of America with our tax, our ad and money. Mimi nang'ang'ana nanunua maziwa 65 shillings, maziwa ambayo kama sio tax ningenunua 30 bob, in fact hata ningenunua 20 bob. Maziwa si ni inatoka tu kwa ng'ombe na ng'ombe inakula nyasi. What's special about it? Hakuna kitu inaongezwa kwa maziwa. Hata maji iongezwi kwa maziwa. Nalipa tax. Nanunua maziwa 65 badala ya 20 bob. Ili William Ruto atumie hiyo tax yangu kuenda US kuona matako fake. Hakuna Nicki Minaj matako yake is not original. It is not original. Hiyo ni plastic. Amejaza. Na manyonyo za plastic. There's nothing to see. Hakuna matako ya kuangalia United States of America. Nimeshtuka sana kuona William Ruto kule US akishika bibi yake mkono. Mimi kama Mkalenjin nimeshangaa kuona mzee wangu mimi kama Mkalenjin anashika mwanamke mkono in public. Haijawahi fanyika kitu kama hiyo in our land of the Kalenjin nation. Hatujawahi ona kitu kama hiyo. Kwanza rais mzima, what a bad example. Hata mzee Kibor mahali yuko anashangaa sana, chairman wa men's conference anashangaa sana. Hii ni aibu gani? Aibu gani hii bwana Ruto unatuonyesha? You cannot be romantic as a Kalenjin man. You cannot be romantic with your wife in public. Tunakataa. Sisi kama vijana wa Kalenjin tunakataa. Tunakataa kabisa bwana. Mwanamume Mkalenjin unafaa unatembea, bibi yako anakufuata 100 meters. Unampotelea, anaenda akikutafuta tafuta. Unaona? Hivyo. Iwe ni kwa shopping mall, iwe ni sokoni, iwe ni Gikomba, iwe ni wapi, hata mkienda movie na with your wife, unakaa mbele, bibi anakaa huko nyuma. Hivyo ndio Wakalenjin tunafanya. Hiyo ndio mila na desturi ya Wakalenjin. Hii tabia hii hatutaki. Hii tabia sijui ya Wajaluo hii ya kushikana shikana na mwanamke in public. It is not a Kalenjin thing. William Ruto umetoa hii tabia wapi? You cannot embarrass us like that in a foreign nation. Unashuka ndege na bibi yako umemshika mkono. Kila mahali unaenda bibi unamshika mkono. Hapana bwana. You cannot relate with your wife like that. This is against our customs. So William Ruto ukirudi Kenya, the first order of business is to summon you. I'm going to, even the Kalenjin elders are mad at you. Unafanya nini hiyo kwa kamera? Watoto wanaona unafanya nini hiyo? You cannot be romantic. You are not supposed to be a romantic. You are a Kalenjin elder. Na una lead by a very, very bad example. Hiyo ni tabia mbaya sana. Ukishuka ndege William Ruto, tunataka kwanza unashukia Eldoret Airport. Wachana na Jomo Kenyatta International Airport ukirudi. Hiyo ndege tunataka iland Eldoret Airport. We must summon you as the Kalenjin nation. Lazima ukuje ukae hapo, wazee wakae hapa, vijana wakae hapo nyuma. You must explain. This is an abomination. What is happening? Hawezi enda inji huko Amerika, inji ambao wanataka wanaume waoane, alafu unaenda bado unawaonyesha kwamba umetii. Unaweza kuonyesha kwamba culture yao sasa ndio unaanza kufuata. Ya kushikana na mwanamke nini mkono. It is against our culture. We refuse that nonsense and we rebuke you. William Ruto, the first order of business, ukikuja, we must summon you as the Kalenjin nation. Sisi kama Wakalenjin tumejulikana na ndugu zetu wa Masai pia tumejulikana kwamba wao hizi ndio kabila ambazo zimepreserve their culture. Na culture yetu ni kukuwa mkali kwa bibi yako. Lazima ukuwe mkali kwa bibi yako. Bibi akiona umeingia, anaingia chini ya kitanda. Hiyo ndio ndoa ya Wakalenjin na Masai. Yes, we cannot be nini, unakuwa romantic. Hiyo ni PDA.
PDA, PDA. PDA is not in our vocabulary kama Kalenjins. Public display of affection. Atutaki.